Karibu katika chaneli ya Bongo la SM TV. Leo katika video yetu nitaenda kukuonesha jinsi ya kuondoa background ya picha yako. Kama unavyoona mfano hapa wa picha ambayo niliondoa background yake. Kama unavyoona hapo, kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata ujuzi mbalimbali wa kutumia simu yako. Na jinsi ya kuondoa background ya picha yako, utaingia Play Store. Kisha ingia Play Store, uta search hapo naitwa Power Director Photo. Kisha uta search. Ukisha search itafunguka hivi, ambayo ndio hii hapa, ambayo ukifungua muonekano wake ndio hapa, ndio huu. Kwa vile mimi nisha download, nitabonyeza hapa open. Kisha bonyeza open hapo itafunguka hivi kama unavyoona. Kisha funguka hivi utakuja utabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapa itafunguka hivi, utachagua picha ambayo unataka kuondoa background yake. Mimi nitachagua hii hapa. Hii hapa nataka niondoe background ya nyuma. Utakuja hapa kwenye karama haka, kama unavyokaona haka, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo, nitashika kwenye picha yangu sehemu ambayo nataka niondoe picha. Nitabonyeza hapa kupaka, utapaka. Huo ni mfano, wewe unaweza ukapaka vizuri. Utapaka, kisha maliza hapo, utabonyeza hapa palipanduka cut, utabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapo hivi itabadilika kama unavyoiona. Unaweza ukaibadilisha hivi au hivi au hivi kama unavyoona, au hivi kama unavyoona, au unaweza ukaweka picha nyingine. Utabonyeza hapa picha ambayo ipo kwenye simu yako, utachagua unaweza kupiga au ya kuchagua kwenye memory card. Utachagua hapo, utakuja hapa, utachagua picha. Kwa mfano mimi nichague hii hapa, chagua hii nyumba, nijiweke kwenye hii nyumba. Kama unavyoona hapa, picha yangu ndio hii hapa. Naweza kujiweka kwenye nyumba hiyo. Ukishamaliza hapo, au unaweza ukachagua rangi hizi. Ukishamaliza hapa, utabonyeza hapa alama hii. Ukishabonyeza hapo, utabonyeza alama hii tena kusave. Utabonyeza hapa kusave hapa mpaka hapo. Ukishamaliza kuisave picha yangu, utakuja kwenye gallery kuiona kwenye my picture. Utaiangalia picha yangu, ndio hii hapa kama unavyoiona mpaka hapo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kushare video hii. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Nitashukuru sana endapo nikipata comment yako au like yako. Asanteni sana.